Aya. Wapi nduru ya Moses Wetangula? Ndugu wa Malaba, mjambo? Hamjambo tena? Emo ya koliae? Mulembe mno? Mimi nina furaha kubwa kuwa hapa Malaba kwa sababu hii ndio gateway yetu kwenda kwa marafiki ambao tunafanya biashara na wao. Malaba ni mji wa muhimu sana kwa uchumi wa Kenya. Pengine kama hamjui, this is the second busiest border crossing point in Africa. Hapa Malaba, after Chirundu in Zambia, hakuna crossing point ingine iko busy kama Malaba. Serikali yetu ya awamu ya tano tunataka kuwapa kipaumbele mambo ya maendeleo hapa Malaba. Jambo la kwanza, tutahakikisha ile mradi imechelewa ya kutengeneza barabara dual carriage kutoka Malaba mpaka Nairobi. Tutafanya tukiingia, that is one of our priority projects, dualizing this road kutoka hapa mpaka Nairobi. Jambo la pili ni kuhakikisha dry port kutoka Mombasa, vile Musalia amesema, mnajua kuna shamba hapa karibu eka 100 ya Kenya Ports Authority. Si mnaijua? Hiyo shamba tutakuja kuijenga as a dry port na tuipanue mpaka Malaba iwe the biggest and most active city in Western Kenya. Jambo la tatu, nyinyi ndugu zetu wa Malaba, vile ndugu yangu Musalia amesema, Malaba na Busia, you know, Busia County mko na bahati, mko na international border crossing points karibu ine, lakini ukiangalia manufaa yake iko kidogo sana kwa sababu mapato yote inabaki Nairobi na Mombasa. Serikali ya awamu ya tano italeta ajira inayohusikana na mambo ya mpaka na biashara hapa hapa Malaba, ili kila mtu aweze kubenefit. Na hiyo serikali sio ya Raila Odinga, iko hapa ikiongozwa na William Ruto, Wetangula Musalia na watu Kenya mzima. Sasa sisi tumesema siasa ya udanganyifu hatutaki. We want to make sure Wakenya wote wanafanya kazi, kwa sababu kazi ni kazi, wanapata pesa mfukoni, na tunakuwa na usawa, haki na ukweli. Nyinyi ndugu zetu wa Malaba, tunataka kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali mujitokeze mupigie Kenya Kwanza kura ya urais, na wale wote ambao wanataka viti, governor, senator na wengine wote, ili tuunde serikali na nyinyi mukwe kwa serikali. Sawa sawa? Muko tayari? Tuonane mundu humundu. Tuonane, tuanika tuane. Tuanika tuane. Asante sana, Mungu awabariki.